Si kama mzee kama Uhuru Kenyatta vile alisema na sisi tunamungoja ile maneno aliambia Njuri Ncheke huko Njiru. Alisema tuamwikirie mata, tulimubariki aende akaongoze pamoja na naibu yake William Ruto. Na ndio hivyo ndivyo sisi tunajua. Hii maneno ngine inasemwa anga wako na bitina anga wako. Sisi hatujui. Njuri Ncheke sisi hatujui hiyo. Tunajua mzee Uhuru Kenyatta ndiye rais wetu na ako na naibu yake. Lakini haya maneno mengine yanasemwa hatujakuja huko Njiru atuambie huyo mtu nilikuwa naye ananifanyia makosa au ananifanyia maovu au namna hii namna hii. Hata watu hawi bado kuambia sisi tunajua vile tuliwabariki huko Njiru ndivyo walivyo. Hii maneno ngine inasemwa anga wanakorogana anga wanafanya sisi Njuri Ncheke hatujui hiyo. Mpaka tungoje kiongozi wa taifa aje atuambie ndio tutakubali. Hayo mengine yanasemwa sisi hatujui. Sisi tunangojea tu baba wa taifa aje atuambie hiyo. Bila kutuambia hiyo hata tukiona wanasema hiyo yao lakini tunajua maneno ya kweli baba atakuja atuambie kama vile tulimubariki tukimwambia. Hatujui hiyo sisi kama wazee wa Njuri Ncheke, kama viongozi wa Njuri Ncheke wa mio. Hiyo mbitina yao sisi hatujui. Sisi tunangojea tu, tunajua rais wetu wako kwa kiti, naibu wake wako kwa kiti. Basi hiyo sisi hatujui. Tunangojea 2022 tupatiwe wengine.